Nehemia mwana wa Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa tunapoenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Neno ambalo tumepewa kwa kijarida hichi cha maombi ni kutoka Yeremia 29 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Niombe nisome Yeremia 29 kuanzia ule mstari wa 11 hadi ule wa 14. Nami nitasoma neno hili katika jina la Yesu. Maana najua mawazo yenu, ninayowazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Amen. Kanisa tuketi. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, mwenyekiti wetu wa idara ya wanawake, katibu kwa kuwa majimbo, wenzi wa viongozi wetu na walezi wetu, wachungaji wote tulioko mahali hapa, na washirika wote wa dayosisi ya Kati tuliojumuika katika sikukuu hii ya maombi ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu wetu anatuwazia mema. Mungu wetu anamwazia kila mmoja mema. Hata ninajua aliratibu hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu kwamba siku moja sisi wanawake tutakutanika mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha ukuu wa Mungu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kuleta haja za mioyo yetu katika eneo hili la Igunga. Mungu alilitenga kwa kusudi maalum kabisa. Na mimi namtukuza Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa sisi. Tuko mahali hapa, lakini wapo wenzetu hawawezi. Wengine wamelala mahospitalini, wengine wanahema kutumia mashine za oksijeni, lakini ni neema tu wewe uko mzima. Unahitaji kumtukuza Mungu, unahitaji kumwinua Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa kichwa kizuri cha somo la kalenda yetu ya leo, kwamba tutunze umbaji wa Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anamuwazia mwanadamu mema. Alihitaji kuona mwanadamu anaishi maisha ya amani, maisha ya utulivu, katika mazingira mazuri, maisha yasiyo ya mateso. Aliandaa bustani nzuri, akaandaa wanyama wa kila aina, matunda ya kila aina, ndege wa kila aina, ili Adamu aweze kufurahia. Akihitaji kutumia tunda hili anapata, akihitaji kumtumia mnyama huyu anampata. Adamu aliishi kwa amani, Adamu aliishi kwa furaha, alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, alikuwa na mahusiano mazuri na wanyama. Ukisoma katika kitabu cha nabii Isaya utaona kwamba mwana simba atakaa na mwana ndama, chui atakaa na mbuzi. Kwa hiyo kulikuwa na mahusiano mazuri, kulikuwa na amani, kulikuwa na furaha, mambo yaliendelea vizuri, lakini kuliharibika. Na ndio maana neno la leo linatuambia ya kwamba tutunze utunzaji wa Mungu, tutunze umbaji wa Mungu. Ni kwa nini? Adamu alimwasi Mungu, alipotenda dhambi alimkosea Mungu. Aliambiwa miti ya matunda yote anaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya asiweze kugusa, asitumie. Lakini yeye alipoambiwa na shetani ya kwamba atakuwa kama Mungu, uchu wa madaraka, hamu ya kuwa kiongozi, akaona afadhali nitumie ili na mimi niwe kama Mungu. Akala lile tunda, ndipo haribifu ukaingia, chuki ikaingia, mahusiano mazuri na Mungu yakaisha, network na Mungu ikaisha, akaishi maisha mabaya sana.
lakini ni kwa neema ya Mungu. Na ndio maana sisi wanawake leo tuko mahali hapa tukiazimisha siku hii ya maombi ya dunia nzima. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumomba Mungu wetu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atasikiliza maombi yetu, atasikia sala zetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya nchi zenye shida. Sisi tunapoishi kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wapo wenzetu wanapigana. Ukiangalia Urusi na Ukraine, ni nchi ambazo sasa zinapata shida. Lakini niwatie moyo wanawake ya kwamba liko kusudi la Mungu ndani yetu. Ndio maana Mungu ametutenga, tuko mahali hapa si bure. Sisi wanawake ni wasaidizi wa wanaume, na ndio maana tuko mahali hapa tunashughulika na kila kitu. Hata kule nyumbani kwetu mtoto hawezi kukimbia akamwambia baba nina njaa, hawezi kutoka shule akamwambia baba ninahitaji daftari au kalamu. Anaenda kwa mama moja kwa moja, kwa sababu mama ni mtendaji mkuu. Mama akiwepo ndani ya nyumba, mambo yanakwenda vizuri. Na nyumba yoyote yenye mama anayejitambua, mama anayejua kusudi la Mungu, nyumba hiyo ni njema, nyumba hiyo inapendeza, hata familia yake inapendeza. Wanawake, Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema na wala sio mabaya. Anatuwazia kutupa tumaini wakati wa shida, wakati wa mateso. Lakini sio hivyo tu, Mungu anatuthamini sisi wanawake. Na hata ndiyo maana aliweza kumleta Yesu Kristo mkombozi wa dhambi zetu kupitia mwanamke Mariamu. Hivyo Mungu anatuheshimu sana sisi. Mungu anatuona ya kwamba iko nguvu ya kimungu ndani ya mwanamke. Na ndiyo maana anampa kazi mbalimbali au majukumu. Kazi ya kulea familia ni mwanamke. Kazi ya kulea jamii na taifa ni mwanamke. Mwanamke anaweza hata bila kuwezeshwa. Hivyo wewe ni mtu wa pekee sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Una nguvu ya pekee ndani mwako. Na ndio maana Mungu amekupa dhamana ya kulea jamii. Amekupa dhamana ya kulea kanisa. Sisi wanawake ni wa thamani. Kama hujui, ni vyema ukatambua leo. Mungu anajua thamani yako. Na hata ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili na mstari wa kwanza pamoja na vifungu vinavyoendelea, kuna mwanamke mmoja wa nyumba ya Lawi. Mwanamke huyu aliishi katika taifa lile, na mwanamke huyu alichukua mimba na kumzaa mtoto Musa. Lakini wakati ule lilitolewa tangazo kubwa ya kwamba watoto wote wa kiume wanapozaliwa wauawe. Mwanamke huyu alikuwa na akili nyingi sana. Akamwangalia Musa alipozaliwa, ni kijana mzuri, ni mtoto mzuri, akaona hapana, hawezi kumua. Akaendelea kumtengenezea kisafina kizuri, akamficha, akamficha mpaka akaendelea kukua. Na hatimaye alipoona hawezi kumficha tena ndani ya nyumba, alimtoa nje, akaenda kumweka pembezoni mwa mto. Sitaki kuendelea na habari hizo, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba Mungu anakuheshimu sana wewe. Na hata ndio maana aliweza kumtumia mwanamke kufanyika ukombozi kwa taifa la Israeli. Musa aliweza kuwakomboa wana wa Israeli. Je, Musa angeuawa, nani angeweza kuwakomboa wana wa Israeli? Ndani ya mwanamke iko nguvu isiyo ya kawaida. Ndani ya mwanamke ziko zana zisizo za kawaida. Mwanamke, umeumbiwa viungo vingine vizuri, na mfano muhimu ulimi. Ulimi ni zana inayoweza kujenga ndoa yako. Ulimi ni zana inayoweza kushauri watoto wako, kumfanya mume wako awe na afya njema. Unamwambia maneno mazuri,
maisha yangu. Maneno ambayo yanamuondolea msongo wa mawazo. Anaporudi nyumbani, mkaribishe kwa maneno mazuri, mbariki. Lakini ulimi pia, kwa mwanamke asiyejitambua, unaweza kuleta uharibifu. Unaweza kuvunja nyumba yake. Unaweza kumfanya hata mwanamume asitulie ndani ya nyumba. Anaona, nikienda nitasumbuliwa. Naomba hela ya chumvi. Naomba hela ya mboga. Acha nijikalie huko kwenye mpira. Hata mpaka usiku wa sana. Mwanamke ana hekima, anaweza kusaidia. Ukisoma katika Samweli wa kwanza, mlango wa 25 na ule mstari wa 25 hadi 28, utaona mwanamke mmoja aliyekuwa na hekima, aliyekuwa na akili. Alikuwa mume wake aliyekuwa anaitwa Nabali. Baba huyu alikuwa mpumbavu, hakuwa na hekima. Na hata Daudi aliazimia kumua, lakini Abigaili alisimama akimtetea mume wake. Wanawake tunatakiwa kuwa na busara, tunatakiwa kuwa na hekima. Ninaamini kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa ana hekima na busara, na ndio maana nyumba nyingi zimesimama. Nyumba nyingi zinaonyesha utukufu wa Mungu. Zana nyingine mwanamke aliyonayo ni zana ya maombi. Zana ya maombi. Wanawake walio wengi ni waombaji. Ukisoma katika kitabu cha Samweli wa kwanza, ukianzia na ule mstari wa kwanza, utakutana na Hana. Hana ni mwanamke aliyekutana na mateso. Hakujaliwa mtoto kwa haraka. Alizarauliwa, alinenewa mabaya na Penina. Lakini mama huyu alirudi miguuni pa Mungu. Akamwambia Mungu, naomba uone teso la mjakazi wako. Ukinipa mtoto, nitamwita mtoto wa kiume, nitamwita jina Samweli, na mtoto huyo atakuwa mtumishi. Hivyo mwanamke ni mwombaji. Na bila maombi ya wanawake, kanisa halisimami, jamii haisimami, nchi yetu haisimami. Zana nyingine aliyokuwa nayo Hana ni zana ya maono. Alijua hata kabla ya kushika mimba kwamba kitakachozaliwa ni mtoto wa kiume na ni mtumishi wa Mungu, na jina alikuwa nalo tayari akimwita Samweli. Ukisoma katika Mwanzo 21 mstari wa 12, utaona mwanamke mwingine aliyekuwa na maono, Sara. Sara aliona, tukiendelea kubaki na Ishmaeli katika nyumba yetu, mtoto wetu wa ahadi Isaka hawezi kuamulia jambo lolote. Akamwambia mume wake, mume wangu Abraham, ninaomba mtoto huyu Ishmaeli umtoe mahali hapa pamoja na mama yake. Hata mume wake Ibrahimu akataka kubisha, lakini Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia, msikilize Sara mkeo. Alifanya hivyo. Maono, mwanamke akiwa na maono, maisha yatakuwa mazuri, nchi itakuwa nzuri. Pia yuko mwanamke mwingine aliyekuwa na cheo, na tena alikuwa na kazi nzuri katika serikali yake. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 9 hadi wa 38, mama huyu alikuwa na maono. Alisema, yamkini watu hawa wamepita mahali hapa kila siku, ni watumishi wa Mungu. Ukisoma hapo utaona habari nzima ilikuwaje, wakawakarimu watu hawa. Lakini ninachotaka kuambia kanisa kwamba mwanamke huyu tuliyomsoma katika Wafalme wa Pili mlango wa 4, mwanamke huyu alikuwa na kazi zake nzuri. Mwanamke huyu alifanya kazi kwa bidii, alikuwa na mapato yake. Pia alikuwa mkarimu. Ndio maana aliweza kuwakarimu hata wale watumishi wa Mungu. Iko shida kwa watu wasioweza kufanya kazi. Ukiwa ufanyi kazi, maisha yako yatakuwa ni ya kutegemea.
Lakini mama huyu alikuwa na kipato chake. Alimtumikia Mungu kwa uhuru. Alikuwa na fedha zake. Na hata wewe mwanamke wa kanisa la leo, ukiwa na mapato yako, ukiwa nafanya kazi zako kwa bidii, utakuwa na kipato chako cha halali. Ukitaka kula chakula hicho unakula, ukitaka kunywa chai ya maziwa unakunywa, ukitaka kula wali kuku unakula. Utawapeleka watoto wako shule bora, sio bora shule. Mwanamke jifunze kufanya kazi. Wakisema tutoe fungu la kumi, nawe uwepo. Wakisema tukaribu ugeni kanisani, wewe uwe wa kwanza. Watu wengi huhama madhehebu na madhehebu wakiogopa michango. Nataka nikuambie leo, kila mahali kuna mchango. Hata ukienda kwa wachawi, tena wao ndio wana michango mikubwa zaidi. Watakwambia mlete mtoto wako mpendaye, nasi tumue. Ni michango hiyo. Lakini katika kanisa letu, hata utoe michango, unapata baraka. Maisha yako yanaendelea kubarikiwa, na wewe unaendelea kuinuliwa. Ukiwa hauna pesa, mwanamke wa leo, katika kanisa hili, mume wako atakudharau. Mawifi zako watakudharau. Hata mama mkwe atakudharau. Una nini cha kumpa? Naomba hela basi nimnunulie mama mkwe kitenge. Wapi? Unatakiwa uwe na fedha ya kwako. Wanawake tufanye kazi kwa bidii. Wengi wanasema ya kwamba kuvaa vizuri ni dhambi, kula chakula kizuri ni dhambi, huo ulokole wa kutokufanya kazi ni mbaya. Tena ulokole wa namna hii hata maombi yake ni ya manung'uniko. Wakristo walio wengi tunapenda kuheshimishwa, lakini hatuna kitu chochote cha kutuheshimisha. Yes. Mwanamke akiwa na kipato kizuri atatunza familia yake, atamtunza mume wake. Mume wake atakuwa na afya safi. Mume wake atapendeza anapoketi na wazee. Watoto wake wanaonekana hata wanapotembea. Ndoa yake itakuwa na furaha. Hakuna fedha ndani, furaha ipo. Shuka lenyewe tangu upewe zawadi wakati wa harusi. Na mwanamke yoyote anayefanya kazi kwa bidii, watoto wanamwita heri. Wababa walio wengi ni wagumu sana kuwasifu wanawake, lakini wewe ukimtendea vizuri atakusifu tu. Atasema mabinti za watu wengi wamefanya vizuri, lakini wewe ni zaidi. Atakana atakusifia kwa siri, lakini atakuwa amekusifu. Naomba nitoe mfano wa mwanamke mmoja mlokole. Siku moja kulikuwa na changizo kanisani. Watu wakaanza kusimama na mchungaji anawaita, ninachangia laki moja, ninachangia laki mbili. Mwenyekiti wa ujenzi anapokea fedha. Akaja mwanamke mmoja akasema, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nimeokoka. Mimi ninampenda Yesu. Mnanifahamu kila siku ninaomba. Na mimi niko tayari kujenga kanisa hili. Ninatoa moyo wangu. Mtu mmoja aliyeka nyuma ya kanisa akasema akatafute soko la moyo, auze moyo wake, alete fedha tujengee kanisa. Watu wanahitaji kukuona wewe kwa matendo. Watu wanahitaji kukuona mwanamke wa leo ukifanya kazi ili jina la Yesu liinuliwe na wala jina la Yesu lisitukane. Amina. Wanawake kwa sababu ni watu wa thamani, shetani huwatafuta kwa njia mbalimbali ili awaangushe. Mara nyingi wanawake mmekatishwa tamaa. Na mtu yeyote anamtegemea Mungu na kumwamini Mungu katika kanisa, Mkristo yeyote yule anakutana na mateso mbalimbali. Anakutana na kudharauliwa. Anakutana na bila potofu. Kwa mfano taifa la Israeli hawakuwajali.
hawajali. Lakini baadhi ya makabila hata sasa ukiona wanaume wanapita wawili na wanawake watatu, wanasema tumeona watu, tumeona wanaume wawili na watu, yani wanawake hawataji. Paka sasa hivi zile mila zipo. Wanawake, kwa sababu tunakatishwa tamaa, tunaonewa, tunahitaji kumwona Mungu katika maisha yetu. Wale wanafikiri utakufa, hautakufa. Wale wanafikiri hautasimama katika huduma, utasimama. Amina. Maisha yako. Mungu alibariki neno lake. Amen.